Ona, mimi naondoka. Sina wa kukusaidia hapo. Kwa hii. Lucy, kwanza kabisa mimi nafurahi kukuona tena. Lakini kuna mambo kama mawili hivi ya muhimu sana ambayo amenifanya mimi na wewe tukutane hapa leo. Jambo la kwanza, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho kimetokea, kwa maneno na kwa vitendo na kwa namna fulani hivi ambavyo ili jambo lilikuwa linaenda. Ilikuwa tu katika hali fulani hivi ya kutamani sana mimi nifanikishe jambo fulani. Nadhani unajua mwanaume anapokuwa anataka jambo lake, basi nguvu, akili, vyote anawekeza pale pale mpaka pale atakapofanikisha kupata kile ambacho anakitafuta. Kwa na mimi pia nilikuwa katika mapambano ya aina hiyo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemaliza katika namna fulani ya kitofauti sana na ya upekee. Kwa hiyo nisamehe sana kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekukwaza katika haya mapambano kati yangu mimi na wewe. Lakini jambo la pili, mimi nikushukuru. Nikushukuru kwa sababu uliamua kuniambia ukweli. Hukuamua kunidanganya. Kwa sababu mpaka leo bado nafikiria, yani nini kimetokea au imekuwaje mpaka ukaamua kunisaidia. Yani kitendo cha wewe kuniambia ukweli imekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo nikushukuru sana. Sawa, usijali. Sababu nilikuwa nakuonea huruma, ndio maana nimeamua kukusaidia. Wewe ulijiona Mkalamba ni rafiki yako, lakini Mkalamba hakuwa na urafiki na wewe. Ndio maana nilikuonea huruma nikaja kukuambia. Yani unachokisema ni kweli, kwa sababu binadamu unapokuja kukudhuru anakuwa hana alama. Kwa hiyo tunakaa nao, tunaishi nao, lakini mtu unakuwa hujui yule mtu wako karibu anafikiria nini kuhusu wewe. Unajua Mkalamba mimi nilikuwa namuona kama ndugu yangu, kama mtu wangu wa karibu sana ambaye namshirikisha vitu vingi sana. Na ndio maana nikaamua kumweka katika haya mapambano. Lakini nilikuwa sijui kama ndio yuko hivyo. Kwa kupitia wewe leo nimeweza kufahamu Mkalamba ni mtu wa aina gani. Na ndio maana nimesema nakushukuru sana. Kuanzia sasa kwenda mbele nitajua ni namna gani ya kuendelea kupambana na haya mapambano yangu. Kwa hiyo wewe unipendi? Achana bwana hayo mambo Lucy. Mimi nimeoa, unajua. Nimeoa na nampenda sana mke wangu. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi sana vinaendelea ambavyo sidhani kama huu ni muda sahihi wa wewe kufahamu kila kitu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima. Siku nyingine tukikutana basi nitakwambia. Sawa, mimi sijui naweza nikakuacha labda. Irene. Siku hizi yani sikuelewi. Sababu muda mwingine nakutumia SMS ujibu kwa wakati na kupigia simu respondi. Yani in short sikuelewi. Una shida gani? Sasa hivi mimi niko busy sana na majukumu ya nyumbani. Ndio maana unaona kimya. Sawa, unakuwa busy. Na wewe mwenyewe unaga jinsi gani na enjoy nikikutana na wewe. Mapenzi unayonipa wewe yananifanya nasahau shida. Ndio maana muda wote mimi nahangaika kukutafuta ili. Sasa unapokuwa upokee simu ujibu SMS, mimi nashindwa kukuelewa. Kwanza mimi nishamalizana na wewe. Nashukuru ulinisaidia. Hela yangu kwa yule kaka nimeipata. Pia sasa hivi unaonekana umechunda sana. Umbea huna, pesa huna. Sasa mimi nakutafuta kwa nini gani? Ni sawa. Lakini vipi sasa swala la umbea na kuupende? Kama unavyojua, mwenzako unapenda umbea kuliko kula. Kwa ukiwa na umbea, nitafute.
na kama hauna umbea ukinitafuta uwe na hizi hankara zisome. Si unanielewa? Sawa. Wewe unajua kabisa mimi ni mdadisi mkubwa hapa duniani na nilienda kusomea umbea tu. Yaani ile degree yangu ambayo nilikwambia mimi ni msomi hapa duniani ni degree ya umbea. Kwa hiyo nitajitahidi, nitaenda kutafuta umbea, nitakuletea ili tuende tukashenyetane. Tu kweli mimi nikishenyetana na wewe na enjoy mweri. Ndio maana nahangaika. Sijawahi kupata mapenzi yala ilini. Kwa hiyo kusiana umbea tu, nitaenda kuhangaika. Nitaupata. Oh. Basi sawa. Wewe ukiwa na umbea nitafute. Kwa sababu mimi na haraka zangu hapa. Kwa hiyo taratibu ni ule wangu. Umbea nishenyeni. Ukiwa huna umbea jiongeze, pesa inausipa. Safi. Kumbe mmeacha kukojoa siku hizi. Ndugu yangu, ule ulikuwa ni utoto. Unaona saizi nimekuwa kaka. Alikuwa kikodiza wa kijiji. Kijiji kizima wanamjua na Makwedo. Hilo. Kwa nini mnajuana? Namjua mdogo wangu sana, ni mwanangu sana. Huyu. Vipi lakini fresh? Kaka nashukuru, harakati zinaenda. Mungu anasaidia. Kitambo kwa kweli milima kukutana binadamu hatukutani kaka. Naona tumekutana milima miwili hapa. Kabisa ndugu wangu. Vipi saizi mbona mazingira haya na wewe? Kaka tena unaniuliza mimi maswali hayo. Mimi labda nikuulize wewe kwa sababu wewe ndo siku ya kwanza na kuona hapa kijijini tangia nifike. Hamna kaka. Kuna kijikazi tu, kuna kijikazi nimekuja ukifanya huko siku 2-3 alafu nitaondoka zangu. Alafu nilisikia kwa umepata msiba. Baba yako mzazi alifariki. Hilo swala kaka ni la kweli. Ila alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu tumezika salama. Kwa kweli Mungu ni mwema. Pole sana ndugu yangu. Sikufanikiwa kuja kwenye msiba kwa sababu nilikuwa nimeshatoka mazingira yale, kwa sasa nipo huko. Si unajua harakati za kazi ndugu yangu, tunatafuta maisha kaka. Ni kweli. Kwa kweli Mungu ni mwema kaka. Tumezika salama. Lakini kusema kweli kaka kijijini hapa hajachangamka. Washikaji wote wameondoka hapo town na mimi nikadi hapo town. Ila sema ndo hivyo. Mimi nipo hapa tangia muda, nipo kwa blaza wangu Chibu. Huyu ni nani naye? Huyu shemeji. Yaani blaza Chibu ana mke wake. Sasa mke wake ana mdogo wake. Sijui ndo anaitanaje, sijui shemeji yake. Mimi kuelekeza kaka siwezi. Mwenyewe unanijua tangia nipo mdogo. Mambo? Poa. Mzima? Wewe tena kaka, ushaanza malaya wako, unataka kumdevela na huyu tena. Amna kaka, nadhani wewe mwenyewe unanifahamu. Kaingia udogo wetu, hujawaenda kuniona na mwanamke. Asa wewe leo nione namtamani ndugu yako. Hakuna kitu kama hicho. Sema fresh, tawasiliana kaka. Basi poa. Poa. Ana namba. Katika hii dunia nimeamini kuna siri kubwa sana, haswa katika maisha ya ndoa. Sasa dada amewezaje kuishi na huyo mtu muda mrefu wote huo? Sitaki kuamini shemeji, ile ni hali yake ya kila siku au ndo leo imetokea kama emergency? Pongezi kubwa sana kwa dada, kuna jambo la kujifunza hapo. Kwa sababu ukiwaangalia katika maisha ya nje,
ni watu ambao wana furaha sana, wanacheka. Sasa na vipi kuhusu dada na shemeji yake? Ni kweli wana mahusiano ama mdogo wangu amenidanganya? Litanipa muda mrefu sana ili swala kulifikiria. Hebu niwaachie wenyewe na maisha yao. Shemeji. Nimekuita mara ngapi? Mara 3. Sikia nikwambie bana. Mimi naomba mimi na wewe tuachane. Sawa? Mahusiano yetu yaishe, yafike kikomo. Kiufupi mimi na wewe basi sikutaki. Sikiza nikwambie. Kila siku nakwambia siachiki hivi, namaanisha siachiki kirahisi. Oya, kama ni kiti nimekikalia na sitoki. Kama ni 5, mimi nitajiongeza 10, 20, 30 upo. Sitoki, nitakalia kiti mpaka mwisho. Kwa hiyo, kaa ukijua mimi na wewe hatuwezi kuachana kirahisi. Baba upo? Hebu nisikilize. Wewe hapa sio shemeji. Mimi na wewe ni mtu na mtu wake. Kama umeweza kutembea na mimi, basi mimi sio shemeji yako, mimi ni mwanamke wako. Tena uwe na adabu unapoongea na mimi. Bana nisikilize. Sijui unielewa. Nyumbani hakuna mtu asiofahamu. Sijajua blaza iko vipi. Kijiji kizima unajua kwamba mimi natoka na wewe, na ndio maana nimekuita shemeji, na maana mimi nakuheshimu. Naomba tuachane bana. Mahusiano yetu yaishie hapo. Sitaki kuniharibia kwa blaza wangu. Mimi nikakosa kula ugali hapa nikafukuzwa. Sina pa kwenda kuishi. Tafadhali. Kuhusu kijiji kujua ni wasiwasi wako, hakuna anayejua bali ni wasiwasi wako. Na kuhusu mundani, wale ni ndugu zako, hivyo unategemea watanchoma, watamwambia shemeji yao. Sikiza nikwambie, ukiendelea hivi nitakufanyia tukio ambalo hutakuja kusahau katika maisha yako. Sio, unanielewa? Yaani hiyo ni mara ya kwanza na ya mwisho kunifuata na kuniambia hizi habari zako za kipumbavu. Wewe ushatembea na mimi na itabaki kuwa hivyo, wewe ni mwanaume wangu. Alafu sikiza nikwambie, ukiendelea hivi hutakuja kunisahau katika maisha yako yote mbwa. Niheshimu, sawa? Mimi nakuheshimu shemeji. Sitaki kuwa na wewe. Kwani mimi unanichukuliaje wewe? Bale ni bwana tuishia baba. Huko kuna tabia za umeombea sana, usije ukamfikishia shemeji bure. Usijali. Hata hivyo kwa sasa chukua hii. Lakini baadaye nikifika mbali nako niakika. Asa ona huko usinitumie, yani nitakuja kwenu kama kimbuga. Usijali hapa. Nimekumbuka kitu. Hivi wewe na Clever mnafahamiana vipi? Mimi na Clever ni marafiki wa muda mrefu sana. Yaani kiufupi tulikuwa tunaishi kijiji kimoja zamani. Kwa hata mimi mwenyewe nimeshangaa baada ya kumkuta huko. Kwa sababu sikuwahi kujua kama ana ndugu. Bani wewe ni nani yako? Yule Clever ni ndugu yake na shemeji, manavodai sijui mtoto wa babake kubwa. Hauna mahusiano naye yoyote? Mahusiano naye kivipi anisikoelewa? Yaani inamaanisha kuwa sio mpenzi wako au hujawahi kutoka naye? Amna bwana, mimi sina mahusiano naye. Kwanza nakuja na mahusiano na mtu ambaye naishi pamoja. Kwani kuna nini? Mbona unaniuliza hii? Kiufupi Clever ni mtasirika. Nini? Labda tuseme dunia mapiga teke, mwana wanaya na ulimwengu. Hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame tumbe kwa Mola tende miujiza. Wenda tafuta janga wataacha umalaya.
hawana stara, hawana ustarabu, watole wapi aibu? Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi maradhi, ilo kwao sio shida. Hapa kijijini watoto wa mjomba, watoto wa mjomba wamezua bala, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, umalaya udanganyi.